Kuna kisa kizuri nimekisikia kilinifurahisha. Kuna mtoto wa tajiri na mtoto wa mtu wa kawaida, wapo shuleni, wanakutana shuleni. Sasa mtoto wa yule tajiri kila saa au kila siku anajisifu mbele ya yule mtoto wa kawaida, sisemi mtoto wa maskini, mtu wa kawaida tu. Anamwambia, jana alikuja waziri fulani kututembelea nyumbani. Mtoto anasikia tu. Haya, siku ya pili, tajiri fulani, unajua ile magari fulani, yani BMW. Basi wakili wake kaja huku. Sasa huyu mtoto wa kawaida akasema, huyu kila mbona sisi hawaji kwetu? Akarudi nyumbani akamuuliza babake, akamwambia, kila siku nasikia rafiki yangu yule mtoto wa tajiri fulani ananiambia, sijui jana kaja wakili, naibu waziri, sijui juzi kaja kadha, sijui kadha. Akaambia, mbona unasikitika? We mwambie, wewe unatembelewa na binadamu, sisi tunatembelewa na malaika. Ye mtoto mwenyewe akashangaa, malaika? Akaambia, malaika kila siku wanakuja kwetu. Akaenda yule shuleni akamwambia yule, kama kawaida yake akaanza kujisifu, sijui jana kaja nani. Kaambia, wamesha maliza. Sasa sisi tunatembelewa na malaika. Yule mtoto atajibi, ikamstua kidogo, akaenda kwa babake. Baba, leo nimesikia maajabu. Akamwambia, nini? Anza, yule rafiki yangu namwambia, sijui jana kaja nani. Akanambia, wenyewe kila siku malaika wanaotembelea. Yule baba mtu naye akastuka. Malaika? Akasema, hasa. Kanaambia, malaika wanakuja. Kaambia, basi hebu tafuta namba ya babake, pigia simu. Baba mwenzio, nimesikia hivi na hivi. Kaambia, naam, mimi na uhakika. Vipi? Anasema, kila siku tunafanya darsa nyumbani, kila siku tunafanya darsa nyumbani, kwa hivyo tuna uhakika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wanahudhuria kwetu. Sasa nani bora, utembelewa na binadamu au na malaika? Malaika, sawa. Aiyo. Kwa hivyo vikao hivi visikuvunje moyo, waliohudhuria ni kidogo. Nenda vikao vya dunia, utakuta watu tele, hakuna nafasi, hamna pumzi. Lakini kikao kama hichi, nyinyi sasa hivi mnang'ara, malaika wanaoneni kama nyota mlivyokaa hapa. Kwa hivyo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.